Moto ni moto kweli mwanangu, Brady Danger ni bla. Sasa hapa mimi niseme karibu nikusogeze katika episode safi sana yapa. Wanasema ni episode ya 19 mzigo safi ita Brady Danger. Kutoka ndani ya nyumba mafia respect family sambamba na love voice kama kaida nzidi kusonga mbele. Na kuchana mawimbi kibabe na mnaipopote palo lipo ndani ya Tanzania. Sarote kwako mwamba kwa sambamba na mimi hadi sasa hivi. Na kuendelea kunisikiliza vyema sambamba zaidi na mimi sina budi niseme asante sana. Yes, maana wewe ni support kubwa sana kwangu. Unaweza kusikiliza sauti yangu na mimi niseme shout out kwako. Yes, niseme karibu sana katika episode ya 19. Yapa. Tuamshe popo, mzigo safi ni Brady Danger. Brady Danger ndo habari ya tauni, Brady Danger ndo habari ya mjini sasa. Mambo ni mazito. Karibu sana. Kona ambazo tunapatikana ni Morogoro, Mazimbo Road pale Makuti karibu na stand boda boda, lakini pia Mafia karibu kabisa na kwa pesa Kigamboni mtaa wa upendo kwa Madenge. Bila kusahau kwamba tunapatikana kona za WhatsApp. Wale wa WhatsApp basi huduma kama hizi unazipata kwa urahisi zaidi. Tumia simu yako ya WhatsApp, nitumie message neno niunge, lakini ukiwa umeandaa shilingi 5000 yako. Maana hapo utakuwa upitwi kila picha ambayo inatoka, basi utakuwa unaipata kwa gharama shilingi 2000 kupitia group letu la WhatsApp. Lakini kuungwa na group letu ni shilingi 5000. Mara ya kwanza lazima uje na shilingi 5000. Lakini ukija siku ya Jumapili hakikisha unakuja na shilingi 6000, kwa sababu kujiunga itakuwa ni 5000 na hiyo ni Jumapili siku ya ada, kwa lazima uweze kulipia shilingi 2000 mwanangu. Lakini kwa kuwa wewe ni mwanangu umejiunga, basi nitakwambia kabisa lipia 1000, na maana kwamba utakuwa unalipia 6000. 5000 na 6000 mambo yanakuwa ni safi. Yes, tuende sawa. Asante. Karibu katika mzigo hapa. Tuamshe popo. Ni hapa hapa tulipoishia baba, tunakwenda kwanza. Mwamba nataka kupanda juu na mnaida hai. Nipo ambako jeshi sasa linatokea namna hii. Ye baba, ye baba. Umekucha. Hapo sasa binti anamwagia sasa zile kitu zinaitwa mchere. Mchere mkavu. Wewe unafanyaje? Nasema nyinyi ndio namsaidia kapteni mwanangu, siwezi kumwacha. Kwa hiyo nyinyi tulieni. Nyinyi tangulieni. Mwanaume akarudi hapo kati, oya tushepeni. Hakuna jinsi. Sasa kwa nini umeweza kurudi? Anasema watu walokopo hapa ni wengi sana, singeweza kuondoka. Lazima niweze kubaki na wewe. Ye baba. Kukakucha. Kukakucha. Binti ni kusonga mbele mwanangu, oya songa mbele. Wewe nini? Si usonge mbele. Jamani songeni mbele. Kila mtu anamtegea mwenzake, kunafikiri kuna mtu anataka kufa. Yes. Baba, hilo beba beba linabeba miti kweli. Mzee ukijipitisha tu mbele hilo dubwana. Hatuna msaada na maisha yako mwanangu. Inabidi watu kurudi nyuma, mzee ninatema cheche mbaya. Binti akona we. Hapo hapa kaliki. Hapo. Wapa lazalaza na mna hii. Ya baba. Japani alipoingia leo kanika namba mbili hizi tafu. Haifai kucheki na mna hii gobole mzigo maisha. Vuta wa shine gani sasa? Vuta na mna hii silaha zimeisha. Yes, anafanya nini? Silaha zimeisha, umepambana mpaka umemaliza silaha zote ambazo ziko hapo. Akaisi kucheka tu. Asema kweli, hivi ndivyo jenero ukweli anahitajika. Na jamaa akasema tu hivi ndivyo ambavyo kijana ukweli mpambanaji anahitajika apambane na jenerali wake mpaka mwisho. Oya ni kimya wanangu, sogeni. Songa mbele. Hem, tulieni kwanza, msishambulie. Mbona ni kimya sana? Sasa hebu mkamateni huyo mbuzi, mkamateni. Yes. Watu wakapiga mahesabu, ndo hatuna jinsi vo. Wanakuja namna hii. Wanafanya nini? Binti akona hapana. Wee kufa kizembe hapana. Akavuta zana namna hii. Je, unataka kutumia hiyo peke yake utaweza kuwamaliza wote? Mbona ni wengi sana? Mara ghafla kuna mlipuko mkubwa ukatokea katika ule mlango pale.
Nani tena huyo? Mwamba, Black Scorpion, Blazalu, Baba na Baba aliwatembezea. Awewe, nana soge, kudadadeki. Huyo ndo namuita Black Scorpion. Izo Mananga ametenda mission kibabe sana huyo Mwamba. Tena ameitenda kwa siri bila wenyewe kufahamu. Sijui aliendaga wapi. Yeah. Sasa binti akavuta magazine namna hiyo. Kamchapa kwanza ulaana. Kamchapa binti. Mtoto hakika amuita balani. Pumbavu wewe. Kapteni vipi? Hoya tusepeni. Mdo meisha wangu. Nikumbeba sasa. Binti anavuta tena. Tungue ya kichwa. Kosa kosa kapita kwenye kofia kudadadeki. Iyo. Ase, watu hatimaye hawa nasepa. Ndiko ambako binti na shangaa. Hakuna kitu ambacho alichoweza kuambulia. Kulalaleki kofia yake imelambwa. Nikosa kosa kudadeki kofia ilikuwa ni juu sana. Ikapita hapo risasi. Mbona alichukia? Kudadadeki. Walotangulia kupita kufika huku inabidi upate nafasi ya kuweza kukaa kidogo. Sasa tumefanya kitu gani? Hii hapana, lazima dada atapotea huko. Wewe unazungumza nini bwana? Si tumsubiri kapteni arudi hapa. Yaani tumsubiri wakati hatujui kabisa yukoje huko. Ya tumemwacha kwenye wanajeshi wengi. Sasa kabinti kayoyeka na wasiwasi mno. Kumbavu kabisa, usitulanganye. Tena nishakwambia usitulanganye. Hasa kunipiga ndo nini? Pumbavu wewe ndo mlosababisha. Watu wakaanza kugombana wao wenyewe kwa wenyewe huko, kwa sababu gani dada amemwacha kule. Lakini binti ndo amesema mwenyewe, yeye ni kamanda. Yeye ni kiongozi wa ukweli, lazima apambane kwa ajili ya kutetea vijana wake. Yes, hivyo ndivyo ambavyo kamanda ukweli anakwambia kwamba lazima utetee vijana wako mpaka mwisho. Nilipiga picha fulani ya Kihindi, nilipata funzo mule. Anakwambia usiruhusu mtu akafa kwa sababu yako. Ni hivyo mwanangu. Ndicho ambacho binti alichokifanya. Inabidi sasa, ikiwa kama kiongozi wa ukweli, lazima ajue jukumu lake yeye ni nani. Sasa huko hata anapiga mahesabu. Dahai ndo ameweza kubaki huko, sasa inakuwaje? Lakini kuhusu kiongozi, lazima umuhimu wa usalama wake unahitajika jamani. Ati bora tungeweza kupambana sote kwa pamoja. Kama kutoka tungejua tungetoka pamoja au tungekufa kwa pamoja. Lakini sio swala kuweza kutoka kukimbia umwe. Hii sio poa. Nasema huu kama sio uzalendo wa kweli kabisa. Hatuwezi jua hali ya dada ikoje. Nasema sasa kaka. Longche. Tunafanya nini? Maana jilaumu kweli. Sawa, alimsikiliza, lakini muda mwingine inabidi asisikilize. Huwezi kumruhusu kumwacha peke yake. Jahanamu lilotokea hapa ni hili hapa. Bwana mkubwa ndo anafika sasa. Yes, bwana mkubwa wa Tanabe Ishilo anachoshuhudia. Sawa, kweli inachekesha sana. Hii ni ya kuchekesha mno. Ina watu wamefanikiwa kuweza kutoboa hii mission. Hawa watu ni hatari sana. Yaani mtego huo wamethubutu kuweza kupenya. Kwa kweli hawa ni watu ambao kabisa napaswa kuweza kuheshimiwa, na ulinzi mkubwa unatakiwa uwezo, yaani uweze kuwepo kwa upande wa serikali yetu. Maana sio watu wa kawaida. Mtego ambao umewekwa hapa, umetegwa toka huko ulipotoka na tena umefeli. Basi ni jambo ambalo kidogo mheshimiwa limemchanganya. Binti anasema hili ni kosa langu mimi hapa. Dolon Felicia. Yesu akasubutu kupenya watu hapa. Anasema hapana, hapana, hapana. Hapana. Sio la kwako wewe. Huwezi kusema kwamba kosa ni la kwako wewe. Hawa watu ni watu tofauti sana. Kwa upasu kulaumiwa. Anasema kapteni. Kuna wakati mwingine lawama hazina msingi wote mbele ya kukamilisha kitu. Acha tuangalie nini ambacho tutakifanya hapo mbele. Lakini kapteni, ondoa shaka kabisa. Wala usitengeneze kitu yote kipomoni mwako. Lazima tutafanikisha hili. Najaribu tu jamani. Hapana, sina tatizo, sina maana mbaya.
Na manisha lazima tutawakamata tu hawa puzi. Asema holia, ndio mheshimiwa. Najua kwamba una jukumu kwa upande fulani kuweza kulifanya hili. Sasa ni jukumu ambalo natakiwa kuweza kulichukulia kwa umakini sana katika swala, katika mipango ya upanga ambao unatumika hapa. Alafu jamani, mbaya sana. Huyu bwana mkubwa anamuita bwana Watanabe katika mtu mbwa. Anapiga mkono Watanabe mashine mwanangu. Utapenda show yake. Wewe twende tu. Mtu mmoja mbaya sana huyu jamaa. Yes. Tuachana na hayo. Harakati za mwana Captain Lou. Yes. Sasa binti yeye ndo kwa mbali anaona namna hii. Oya, sio hawa. Ni wao wetu. Ni Captain. Yes, Captain, vipi? Niko sawa. Liuka, kakalum. Anasema ndio, ndicho ambacho kilichoweza kutokea. Blaza Lu ameweza kutusaidia kutoka pale. Anasema sio swala kuweza kuongea kwa muda mwingi, sasa tondokeni. Huko sopa kupiga stori. Huko tunakuta mtu anacheza namna hii bala yake, lakini sio ndio cheshi, sio anahitaji wenyewe huko. Analivuta namna ya kimwaga hapo kati, anajua kabisa hapa ndiko ambako adui yake anamkamata. Kumbe ni mheshimiwa bwana Watanabe. Yes. Ngoma na iko hapo. Cheza peke yake namna hii. Kama vile anacheza na adui yake. Ye baba. Yote ni mipango ya kivita. Anasema unakufa wapi wewe? Hapa. Lazima ufie hapa wewe. Tuachane na hayo. Kwa binti huku. Haitauma. Vipi kiongozi? Tangdao shibu zama tangla. Nazani nitakuwa poa simda. Kwa hiyo tulia ondoa shaka sana. Upasi kuwa na wasiwasi. Lakini wakati mwingine kwa nini unashindwa kuweza kusikiliza kila ambacho mimi nimesema? Tumo. Pusiyo. Ah, mna shida, acha kuzungumza hayo. Suha. Hebu kwanza tuangalie kuhusu hali yako, jinsi gani inaendelea. Kitendo buda. Maana usalama wako pia ni muhimu mno. Jimeishi. Kwa wengine. Meidungu. Bukuwa za datu ya hou rou shang chula kashaw. Binti. Meishi. Amepatiwa nafasi angalau ya kupumzika kwa ajili ya kuweza kucheki hali. Ama afya yake. Wazajashaujani. Burang ni luandou. Cha. Ni dai ting wo da. Wo shuo bu neng dou, jiu bu neng dou. Tuachane na hayo mwamba. Ni upande wa pili. Blaza Lu mama na binti anamuita yeye yeye. Ni kwenda katika mazingira kwa ajili ya kuweza kutafuta dawa. Yesu alikuja kumpa huduma ya kwanza binti. Wakaingia town namna hii. Upande wa pili. Mheshimiwa amekuja moja kwa moja pa kiongozi kurudisha majibu. Kilichotokea ndicho hicho ambacho kinaonekana sasa. Harakati ni nzito na mission imeweza kufeli. Napaswa kupewa adhabu mheshimiwa kwa kosa hili nilofanya. Nakupa uweze kuniadhibu. Ile wengine wajifunze. Wasisubutu kuweza kufanya upuuzi kama huu. Unataka kuadhibiwa, sema ndio. Ni kwa sababu gani ambayo inaweza kufanya uweze kutaka kuadhibiwa kwa sababu bado ngali uko hai na unataka ufanye vitu vingi sana? Mheshimiwa, unamaanisha nini? Uwepo wako ni muhimu sana katika ulimwengu. Sababu tuna mengi ambayo tunahitajika tuweze kufanya. Kwa hiyo sio swala kukana kulifikiria mno. Eti kuhusu kuadhibiwa wewe hivyo ulivyo. Baada maneno makali kutoka kwa general, inabidi sasa mwamba akapashe kwanza kaweke mwili safi. Hapaswi kuadhibiwa, baada anatakiwa kufanya mambo mengi sana ambayo yapo chini yake na yeye ana umuhimu sana kuweza kubaki ili kuweza kukabiliana na maadui zake. Sasa cheki kwanza huyu bwana. Wanamuita bwana Ichilo Watanabe mwanangu. Alivyo vurugu mechi. Kwanza leo nataka kupasha mwili kidogo, kuweka mwili safi, kujiangalia. Je, siku ambayo atasubutu kuweza kutana nao maadui zake atawafanya nini? Wakamlisha vijana wamshambulie. Baba na baba. Kapita hapo kati kwanza kaguswa tunywele namna hii. Uwezo alionao mwamba. Anaweza chinja dakika 0 tu hao watu wote. Sasa anawagonga gonga. Atafuta stance, yani sehemu ambazo atawagonga, ataonyesha kwamba nyinyi tayari mshashindwa. Ya baba.
Ebwana. Ah. Umbwa huyu. Isiku atauliwaje usiku? Na kama atisubutu kufa, se. Akikosa kuli kondoka na mtu usijui. Niseme nini mwamba? Cha kukumbusha tu kwamba bado tuko katika safari nzito. Yapo episode ya 19, episode ya 20 inakuja. Tuende sambamba tusonge mbele mwanangu. Bado harakati ni nzito. Moto bado nazidi kwenda kibati vile ambavyo unahitajika. Love voice mitamboni kipenzi cha wana DJ Sunili wa mabebe. Sina budi kusema asante sana, karibu hapa. Tunaongozana pamoja, karibu.